Ruto atajinyonga akishindwa urais, Atwori ajutia kauli zake kwa Ruto. Karibu kwenye taarifa za Eran Trends na kumbuka kusubscribe. Siasa za Kenya azikosi sarakasi na ili dhihirika katika kampeni za uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022 ambapo kambi pinzani zilikabiliana vikali kwa maneno. Miongoni mwa wahusika wakuu ni katibu mkuu wa muungano wa KOTU Fransis Atwori ambaye alikuwa akimpigia debe mgombea wa urais wa muungano wa Azimio moja bwana Raila Odinga. Kwa mara zaidi ya moja, Atwori alisikika akimsuta mpinzani wake mkuu wa Raila Odinga, William Samoei Ruto wa chama cha UDA ambaye kwa wakati huo alikuwa naibu rais. Kariga mkutano mmoja wa kisiasa eneo la Kakamega kabla ya uchaguzi mkuu, Atwori aliwalilia wakazi wa magharibi kutompigia kura rais William Samoei Ruto. Atwori aliwarai wapiga kura wa jamii ya Mlembe kumpigia kura Raila Odinga akidai kwamba Ruto akishindwa uchaguzi atajinyonga. Tarehe 9 hatachaguliwa, kura yangu kura ya Mbaluya, kura ya Mbaluya, kura ya Mbaluya, pahali popote yeye yuko mjue ni kura ya kulinda mimi. Huyo mtu anaitwa Ruto, asipate serikali ajinyo, Atwori alisema huku umati ukijibu atajinyonga. Mwezi jana Atwori alionekana kupandwa na hamaki baada ya kuulizwa maswali kuhusu msimamo wake kuhusu rais William Ruto na kudai kwamba ilikuwa tu ni mbinu ya kisiasa. Aidha, katika kile kilichoonekana kumkasilisha swali hilo ambalo Atwori aliulizwa, alisema kwamba mwanahabari huyo hawezi kwenda kumfanyia mahojiano kisha kuanza kumkumbusha ya kale. Huwezi kuja na kunikumbusha eti hiki ndicho ulisema, sasa unapanga kuchukua msimamo gani? Hiyo ilikuwa ni mbinu tu ya kufanya kampeni, na kama tungeshinda lakini kila mtu wangetupongeza, lakini hivyo ni vitu ambavyo hutokea katika demokrasia yote, Atwori alisema katika mahojiano ya runinga ya NTV. Wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili ambalo Atwori anasema kwamba anajutia matamshi yake kwa rais William Samoei Ruto? Toa mchango wako hapo kwenye comment section, nitakuwa narejea na taarifa zingine, lakini usisahau kusubscribe katika Eran Trends. Moja ni nguvu, tengano ni udhaifu basi.